This is our stand as leaders and members of the Democratic Party of Kenya from Mount Kenya region. One is that we are in support of the signed agreement. Two, we support our party leader, Right Honorable JB Muturi, in whatever move he takes. Number three, we are comfortable with working with the Kenya Kwanza coalition. Therefore, as party leaders, we confirm that the party leader and the top leadership consultant party members before going ahead to sign the agreement. Therefore, makubaliano yalikuwa pale katika Kenya Kwanza Alliance na Democratic Party of Kenya party. Hakuwa makubaliano ambayo tunasulutisha Kenya Kwanza Alliance itufanyie kitu. Lakini tunaombi tu. Na ndio sababu tukoungana na wao, sababu tukoona ni timu ambayo ni timu ya Wakenya. Na lombi embi letu ni moja tu. Tukiangalia speaker wetu ama kiongozi wetu, party leader wetu JB Muturi, amekuwa kiongozi wa kitaifa. Amekuwa namba tatu kwa kitaifa. Tukianzia raisi, naibu wake, tunaenda kwa speaker, ndio namba tatu. Kwa hivyo tunaomba viongozi wa Kenya Kwanza Alliance wakonside ama waangalie kwamba JB Muturi akuwe deputy president wa nchi yetu ya Kenya. Maana kiwezi toka namba tatu, uende namba ine ama namba tano. Na ndio sababu tukaungana na wana tukajua mazungumzo yatakuwa mzuri. Na kiongozi wetu, tunajua hawalali usiku na mchana wakizungumzia mambo mzuri ya Mkenya wa kawaida. Sasa yetu kama sisi watu wa Embu katika Embu County, Mount Kenya East na Mount Kenya Region, tunasupporti hiyo mambo yote kwa sababu ni kitu tulikuwa tumeongea hapo mbeleni na tukakumbali. Muturi ni mali safi na anafaa aende atuongoze kwa hiyo kikao ya Kenya Kwanza.